Ananiambia babu yangu siku moja chakula cha hotelini chatia kichefuchefu. Nikamuuliza kwa nini, akasema kwanza watu hula kwa vijiko na uma, vinaingia kwenye midomo mingapi? Ukitaka labuda ule kwa mkono. Kamwambia vijiko huoshwa, akasema wajua usafi wake we. Akaendelea, na ndio maana hoteli zote kwenye milango ya jikoni kumeandikwa staff only. Mtu yote mwingine haruhusiwi kuingia kule. Maana yanayofanyika huko ndani ukiaona hutokula. Kuna anayetokwa na jasho linamwaika umo umo. Kuna mwenye kamasi zinamtoka. Kuna mwenye kukohoa, na hii korona iliyoingia, na ndio homa za mafua ziishi, zikishika mtu mmoja zinaambukiza kila mtu. Kuna anayejikuna kwenye makwapa, na sehemu nyingine pia hivyo hivyo. Akasema nasikia hata unga wa ngano wanakanda kwa miguu wakiwa na gambut. Kaambia acha bwana, wanatumia mashine. Ya tafakari.